Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bado tupo katika viwanja vya Najibu Madrasa Mbagala 77. Tumetoka kusikiliza burudani ya aina yake. Wallahi nimestafidi sana katika viwanja. Tangu darasa la kwanza mpaka sasa darasa la 4 hakuna darasa ambayo iliweza kupoteza maksi. Naweza nikasema uwanja huu ni uwanja mgumu, ni burudani tu mwendo wa kugusa. Na hapa tuko na mmoja kati ya viongozi, mmoja kati ya wanafunzi wa Al-Madrasa Tinsifa. Niko naye, tutapiga story mbili tatu na then tujue yeye ni nani na pale Sifa ipo kama nani. Mwalimu kwako, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa faida ya watazamaji, wanataka kujua kwamba wewe ni nani na pale Sifa Kilimani uko katika jalfa gani? Naam, mimi naitwa Kheri bin Salim na pale ni mkurugenzi wa kituo cha ufundi pale Swifat Nabawiya pamoja na Swifat Television pale hapo Swifat Nabawiya Al-Karimati Msolopa Kilimani Zanzibar, lakini vile vile mimi ni kiongozi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC nikiwa kama mkuu wa kitengo cha michezo. Leo wallahi nimepata bahati ya kukutana na mtu mkubwa sana katika television ya ZBC. Mwalimu, tumekuja kuona burudani na tukianzia hapa kwa kiongozi wetu Sheikh Zairani ambaye ni Sheikh mkuu wa wilaya ya Temeke. Aliweza kusimama na kutamai yule vizuri. Ukiwa kama wewe kiongozi, unalipi la kulizungumzia au umeipokeaje hii hali? Kweli kabisa, kwa sababu katika Qur'ani suratul Kasas ya 77 Mwenyezi Mungu anasema wala atansu nasiba kama na dunia aksinu kama aksana Allah ilaika, msisahau sehemu yenu katika dunia. Na hii ni sehemu ya katika dunia, kwamba unatakiwa mwanadamu furahi, lakini utafute furaha zile za kuingia lakini utafute jambo lile ambalo utalifanya itakuwa jema kwa wewe. Sisi hapa tumetoka Zanzibar kuja hapa kumsifu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiangalia hii hadhara ya shughuli hii, kila mtu ambaye unamwona hapa anatabasam, na kama tunavyojua mtu yote ambaye atakuwa anampenda kidhati mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi moyo uso wake utakuwa na nuru. Na haya watu wanatuona sisi unapenda maulidi hawatuelewi wakati wengine, lakini haya si kama tunapenda maulidi hatuna shughuli ya kufanya. Sisi tunapenda maulidi kwa sababu tunampenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini shughuli ya kufanya tunayo. Kwa mfano mimi ni mjumbe wa kuandaa mashindano ya kafu Tanzania, ni mjumbe lakini vile vile ni kiongozi wa kitengo cha michezo ZBC. Vile vile mimi ni kocha mwenye leseni B ya shirikisho la soka barani Afrika. Vile vile mimi ni mchambuzi wa soka kupitia television ZBC pamoja na Azam. Kwa hiyo mtu akikuona mbona huyu anapenda dufu? Hapana, tunampenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupenda mtume ndo huku sisi tunakuja hapa. Tuna imani kwamba tunakuja kumsalia na tunalipwa kutokana na yale mema ambayo tunayafanya hapa. Mwalimu, visiwani Zanzibar kwa asilimia kubwa imekuwa watu wakiwabeza kwa aina ya uchezaji. Watu wengi husema Zanzibar ni watu ambao wanacheza dufu vibaya, kata kucheza kwao lazima magemaji washe mishumaa na kadhalika, lakini tumeona utofauti wa Sifa Nabawiya Al-Karima ya Zanzibar. Mmecheza dufu burudani, hakujamagiwa maji, hakujashwa mshumaa. Tupe siri baina ya kwenu nyie Sifa na darasa lingine uko Zanzibar, tupe siri. Sisi kiasili, sisi ndio chuo cha mwanzo Zanzibar kupiga dufu. Vyo vyote ambavyo unaviona vinakuja hapa Dar es Salaam ama viko Zanzibar vinapiga dufu, sisi ndio watu wa mwanzo, na sisi ndio tuliotoa walimu wa mwanzo kufundisha hizo madrasa dufu. Lakini dufu ina mabadiliko, kwa sababu kuna wengine wanaingia pale hawaendi kusoma Qur'ani, hawaendi kumsoma mtume, ndio maana wanakuwa hawana akhlaq. Kufanya kucheza dufu kinyume na vile ambavyo inatakiwa, unakuwa huna akhlaq. Kwa hiyo kama watakuwa na akhlaq, wana mafunzo mema tokea kwao, basi hawawezi kufanya vile vitendo ambavyo wanavyofanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awaongoze hawa watu, kwa sababu kama unavyojua Msolopa, yani Sifat Nabawiya Al-Karimat, toka mwaka 1975 wanapiga dufu, na wao ndio wa mwanzo. Hivyo vyo vingine vyote vimekuja baadaye. Kwa hiyo kikubwa zaidi kumuomba Mwenyezi Mungu kuweza kuwaongoza wa vijana ambao wanapiga dufu kinyume na ule utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo sisi
tutakuwa ni darasa la mwanzo kutoa mafunzo. Kama unajua, unavyojua ofisi ya mufti mkuu Zanzibar, hizi madrasa zote ziko chini yao, na sisi ndo kiigizo ambayo tunatakiwa kutoa mafunzo kwa hao wengine ambao hawafati utaratibu. Mwalimu, ikitokea leo hii umepata bahati ya kuwa kiongozi wa kulisimamia dufu Tanzania bara na Tanzania visiwani, ni hipi hatua yako ya kwanza utakaweza kuichukulia juu ya hizi madrasa zinazopiga bati katika hadhara za mtume, katika maulidi za kina mama, na pia kwenye swala zima la sherehe, yani bashrafu? Ni hatua gani ungeweza kutumia endapo ungepata nafasi? Kwanza lazima kuwe na utaratibu kuanzia ofisi zile za dini. Kwa mfano hapa BAKWATA wawe na utaratibu, lazima hii madrasa ikitaka kupiga dufu ifate mfumo 1, 2, 3. Ukishaikia utaratibu na kanuni ukishawapa, sasa hapo katika kanuni kutakuwa kuna adhabu ambazo wao zinawastahili. Lakini kama hakuna kanuni, hakuna muongozo, basi kila mtu anaweza kufanya vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo tutaweka miongozo, baada kufika ile miongozo na kanuni zake, mtu akikiuka zile kanuni na taratibu, basi huyo atachukuliwa hatua za kisheria. La kubalizia, unalipi la kulisema kwa mashabiki wanaopiga dufu Tanzania bara na Tanzania visiwani? Lipi la kusema la kumalizia? Yes, dufu ni burudani. Ni burudani, na sisi katika burudani hiyo tuna imani tunalipwa kutokana na mema yetu, kwa sababu hapa tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunatoa mafundisho kwa mambo mbalimbali mbali. Kama kasida sifa tunayoona muona mitihani, mwanadamu anapotakiwa akipata mitihani, kama tunavyojua nguzo ya sita ya imani, unaambiwa uamini khairi na shari inatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapopata mitihani, basi wewe cha kwanza urudi kwa Mola wako, ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekutihani, lakini una nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutahakikisha tutapea na elimu mara kwa mara, hasa kupitia katika Faraja Television, ili jamii ipate kufahamu nini dufu na miongozo gani ambayo anatakiwa waifuate. Mwalimu, mimi nikushukuru kwa muda wako na kwa yale uliweza kuzungumza. Kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, nilikuwa katika viwanja vya Najimu Madrasa vilikopo Mbagala 77. Umesikia mengi ambayo yamezungumzwa na mufti hapa, ambaye kwa nyadhifa zake umeweza kuzisikia. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza wala hatuna mengi na kupoteza. Nikusi, Faraja Yangu TV ni chaneli bora sana katika swala zima la dufu Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ulikuwa nami mtangazaji wako kutoa Hamdu Nginyaza, nyuma kamera ndugu yangu Omar Mzamiru wa Kijongo. Tutane siku nyingine. Wa hadha, salamu alaikum wa lafu wa minkum.